saa moja hivi na kitu. Na nimesikia raha sana yani kuona Pop ameingia kwa njia yetu. Eh, nimesikia nimeblessiwa yani. Ah, si ni vile yani nilikuwa nimechangamkia kumuona, alafu tunaamini amekuja na blessing kutoka kwa Mungu. I'm feeling blessed and I think this is a good opportunity for us Kenyans. Because I can see we are receiving the blessings of God. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Peace with you. Brothers and sisters, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. Amen.